So my people, imekuwa tumechukua time kidogo, lakini bwana Ayubu imesemekana ndio huyu anafika ameona hapo chini mtumwa mtu akufungulie. Na kwa upande huu niko na timu yote. Bwana Prophet. Naam. Nafikiri uko salama. Niko salama kabisa. Yes. Ruth. Msijali. Acha tuone vile kutaenda. Fikiri mtasubiri tu mpaka afike. Sawa. Shemeji, na kuomba tu kuzungumza akiniongeleshe kabisa. Akijaribu tu kuongea. At least aongee na sister yangu anaumia. Mimi nimewaitia ili nisiingie kwenye lawama kwamba labda mimi ndio niliyezuia. Najua tu ako na asili. Kwa nimewaitia yeye mwenyewe mumsikie kwa kinywa chake. Nikiendelea kuzuia mimi aji. Kuna jambo linaweza kuja kutokea hata Ayubu akanikana kwamba blaza ungemruhusu aje. Unaona? Haya mambo bana, lakini sasa ni bora mimi niwaitie yeye mwenyewe mumsikie yeye mwenyewe anachokizungumza. Shemeji, mambo ya ndoa ni ya wawili. Siwezi kuingia kwenye kumkomandi Ayubu. Mimi nitamwachia Ayubu mwenyewe, ila mimi sisi kama ndugu tuna namna tu ya kuweza kumshauri kwamba atulie kwanza kidogo, alirelax at least kidogo, alifresh, vitu vitoke moyoni, then ndo anaweza kuchukua maamuzi. Sio haraka kiasi hiki. Hii haraka mnayoitafuta, mbona mimi naona kama ina kitu kingine nyuma? Sio hivyo unafikiri. Hii haraka mnayoitafuta ina usalama kweli? Ni vile bibi yake anatamani tu familia yake, anatamani watoto wake, anataka tu. Kwa habari ya watoto, mimi nimeshazungumza shemeji kwamba watoto ni watoto, bado yeye ni mama wa watoto. Kwa hiyo akihitaji kuja kuwaona, shemeji, ukihitaji kuja kuwaona, karibu nyumbani, utakuja kuwaona. Na unaondoka, unaona? Hata wakiwa Tanzania, wewe utapanda gari. Wewe unasema hivyo juu wewe si wao. Sasa mimi nafikiri akija mwenyewe utazungumza mimi. Sasa hii ni nini? Subiri kwanza. Aki please. Sasa bro. Cool down. Ndio licho kuna niitia kweli. Ayubu, ninakuona. Hapana, umenikosea sana. Subiri kwanza Ayubu. Hapana. Mimi si ni kaka yako. Wewe ni kaka yangu, lakini kwa hili umenikosea. Shemeji. Nafikiri wewe kaa kwanza pale. Kaa kwanza hapa, mimi niongee. Ngoja wait kwanza. Wewe umesema akija mimi niongee. Sikiliza Ayubu. Yaani kwamba nyinyi hamwezi hata kunihurumia. Ni juzi tu mimi nimetoka hospitali juzi. Leo tena mnataka kunirudisha nilikotoka kweli? Sasa sikia Ayubu. Nisikilize. Naomba unisikilize Ayubu. Tulia kwanza. Relax. Ngoja kwanza. Naomba unisikilize. Kama mimi ni kaka yako. Hapana bro. Sasa nisikilize. Sasa nini? Mimi sija kaa hapa tunaongea nini tena? Mimi sija kuita urudiane na mama Jalili. Hapana. Mimi nini sasa? Weka shemeji kaa tu pale. Kaa kwanza pale. Mimi niko studio mnaniharakisha mimi. Ninaomba. Kuna kitu nataka ukiweke sawa. Naomba unisikilize. Mimi sijakuita urudiane na mama Jalini. Kuna kitu ambacho ninataka ukiweke sawa na wao wajue, kwa sababu mwisho wa siku mimi nitakuwa mbaya. Nilishamalizana na hawa. Kwanza huyu hapa. Nilishamalizana na hao. Wananitafutia nini tena? Nyie mnanitafutia nini tena? Tunaomba tu msamaha. Hapana. Naomba kidogo tunipe dakika moja. Hapana, yani mimi sina muda wa kukaa. Director, mtanisamee. Yaani kama nimewavunjia heshima, bro, kama nimekuvunjia heshima. Tafadhali naomba unisamee. Nisamee. Yaani wewe unakosa. Hapana, mtanisamee. Naomba nisamee mimi. Nini? Mimi sijaungana na hawa. Hilo naomba unielewe. Hapana. Sijaungana na mama Jalini. Ungenipigia simu. Ngoja kwanza, ungenipigia simu kwamba ninatafutwa na watu kama hawa. Mimi ningeshakwambia kwamba bro, achana nao. Ayubu. Hawa sio watu. Ayubu. Hawa sio watu. Wamenidhalilisha sana hawa. Kwanza huyu hapa amenidhalilisha sana huyu. Huyu amenitukana sana, wameniaibisha sana. Nini sasa ambacho nataka kwangu tena? Ni kipi ambacho nataka kwangu? Nikusikilize nini? Mimi sina time ya kusikiliza. Ni kidogo. Sasa ni nini hicho ambacho mnafanya? Ayubu, wewe umeokoka.
wewe umeokoka. Umelelewa kwenye maadili mazuri. Naomba, naomba unisikilize. Kama bro sasa na wewe. Angalia usije nisimame na jeu. Please. Kwanza. Mama Jalini, naomba ukae hapa. Ngoja. Shemeji Anita, naomba wote mkae niongee na mdogo wangu. Mimi ndo nimemwona. Naanza kuona usaliti. Naomba mkae. Naanza kuona usaliti. Bro, unanisaliti tena? Da. Tulikuwa kwenye mipango mmoja. Unanikosea, unanikosea, unanikosea mdogo wangu. Unanikosea. Unanikosea. Yaani unanikosea, unanikosea. Samahani kama nimekuvunjia heshima. Samahani kama mimi niko pamoja na wewe mdogo wangu. Siwezi kukusaliti kwa namna yoyote. Yaani siwezi kusaliti damu yangu. Hilo lazima ujue. Sasa hawa usingewaita hawa. Nilichokifanya. Na ni bora, bora usingewakubalia hawa waje kwa ofisi hapa. Hawa sio watu hawa, usingewakubalia waje kwa ofisi. Naomba unifanye hivi, ungefanya hivi. Ungenipigia simu nimkute director. Huyu ni mtu namheshimu sana huyu. Lakini pia bro mimi nakuheshimu. Ila hao watafanya mimi sasa nionekane sina heshima kwako. Kwa sababu hao mimi sitaki waona. Nishamalizana na nyinyi. Yaani mimi nyamazeni kwanza. Naomba nyamazeni. Subirini kwanza mimi niongee na hivi. Kwa sababu mmeshaniingiza kwenye matazo. Unaona sasa mimi naitwa tena msaliti kwa ajili yenu. Pole pole. Mimi naitwa msaliti. Mimi siwezi kuisaliti damu yangu. Wewe utabaki kuwa mdogo wangu. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Unakumbuka kipindi kile 2009 wakati shangazi anafariki. Unakumbuka tulikuwa mimi na wewe ghetto, ananipigia simu mimi namwambia shangazi sitaki kuonana na wewe na namkatia simu. Baada ya siku tatu nini kilifuata? Si uliona shangazi amekufa ameondoka na kinyongo. Leo hii mimi napata tabu na waza kwa nini nisingemwachilia shangazi aende kwa amani. Shangazi akaniandikia barua kwamba mwanangu kweli kuna kosa gani lisilosameheka? Ungenisamehe mwanangu mimi niende kwa amani nilichokuwa nakuitia. Tena nasema nilikuwa nakuita ili niombe msamaha lakini pia nikuachie kanisa ambalo ninachunga. Nilijuta sana. Nikasema licha ya kanisa lakini msamaha wangu kwa shangazi yangu ulikuwa muhimu. Sasa lengo na madhumuni ni kwamba ni isije ikawa tumewafungia mlango wa neema. Kumbuka kuna mambo mawili. Ngoja kwanza. Kama ni mlango wa neema nilishawafungulia. Amen. Nilisema hivi. Ehe. Nimesamehe kila mmoja. Hicho ndicho nilitaka wakusikie. Hicho tu. Hawa Hicho tu. Peke yake. Yaani hicho tu. Basi sasa ni hivi. Hicho tu ndo nitakwasikie. Ngoja sasa. Kutoka sasa. Kwako. Wewe si umekuja hapa kuniomba msamaha. Ayasema ya kwako. Naomba tu nisamehe. Najua tu nilikukosea, nikakuaibisha. Aki tafadhali tu nisamehe. Yes. Mimi nataka tu nisamehe. Na kama mimi ndio shida ya familia yangu kuharibika, sitawahi kuja kwako tena tafadhali. Yes. Bora tu kubali system. Oh, sawa basi. Sisi ndio tunakuja. Bwana yuko ofisini na tunakuja tafadhali. Hai. Na wewe? Please nakuomba tu nisamehe kwa Jerin. Please nakuomba. Najua nimekosa sana please. Oh, sasa subiri. Nataka kusikiliza. Bro, wewe umesema kwamba kwanza nisamee kama nimekuvunjia heshima. Usijali mdogo wangu. Lakini nashukuru kwa sababu ya kunipa hii nafasi. Nimemmsikiliza huyu hapa anasema kwamba amekuja kuniomba msamaha, si ndio? Umesema unaniomba msamaha. Nisamee tu tafadhali. Basi nimekusamee. Kabisa, yani mimi nimekusamee. Na sita kubeba, ndio maana unaona mimi nashughulika na mambo yangu sasa hivi. Sasa kubeba watu, hao watu walinifanya vibaya. Lakini kwa sababu mmerudi na kusema kwamba naomba msamaha, nimekusamehe. Endelea na maisha yako na wewe endelea na maisha yako. Mbani, na Mungu awabariki kule mliko. Nataka mrudi kwa nyumba. Hata Mungu akija sasa hivi. Kwa dhambi yangu, msishindwe kwenda mbinguni. Umesikia? Baba Jerry naomba nimewasamehe, mimi sina shida na nini. Sasa niwasikilize hicho tu. Yaani mimi hicho tu. Basi niruhusu. Hicho mimi nilitaka, unasikia ngoja wait kwanza, subiri kwanza. Angalia pia usije ukatonesha kidonda tafadhali. Angalia. Ni sasa mnanirudisha kule niliko toka. Nisikilize sasa. Lengo nilitaka wasifungiwe mlango wa rehema. Ehe, wasifungiwe mlango wa rehema. Kuna leo na kesho. Isifike mahali kwako kuwe na deni kwamba kwa nini ukusamee. Na wewe ulishasema utasamee. Umeelewa? Na nilitaka wakusikie. Naomba uinuke sasa usilie. Nilitaka wakusikie, wao. Wasije wakasema shemeji mbaya, kila tukimwambia mbona anatuzuilia? Ina maana yeye ndo mchawi wa ndoa.
mimi mmemsikia Ayubu amewasamea. Mmesikia shemeji yani nendeni na amani. Eh, kwa hiyo nyinyi mimi nafikiri nyinyi nendeni. Nyinyi nendeni. Nilikuwa anataka tu aongee. Ah, ataongea nini? Chenye anataka kuongea, sisi haturuhusu aongee sasa hivi. Okay, sawa. Ngoja kwanza. Prophet. Mungu akubariki sana. Amen. Lakini unisamee kwa yote ambayo nimekukosea. Hujakosea mbona? Sasa ni VJ. Wewe ni ndugu yangu. Nisikilize kwanza please. Naomba nisikilize nini jamani? Mimi nina kitu kingine. Nimekatisha saa ile wewe unanipigia simu, nilikuwa na rekodi. Mimi sijasema mrudiane. Hilo naoliweka sawa je? Siwezi kumkomandi Ayubu arudiane na Ruth. Umenielewa? We? Siwezi. Yaani sitaweza na wala sitafanya hiyo dhambi. Umenielewa? Yaani kabisa. Nilichotaka kifanyike ni Ayubu atoe tamko la msamaha mbele yao. Wasije wakasema amewafungia mbingu. Isije ikaonekana kwamba wamekosa kwenda mbinguni eti kwa sababu Ayubu walitaka kumuomba msamaha na kuwasamehe. Nimewasamehe. Kwa hiyo ndicho hicho cho mdogo wangu. Mimi sikuwa yaani mimi sio kwamba eti kwa sababu ya nini. Nimewasamehe yote mlio nifanyia. Kwanza wewe. Nimekusamehe. Sina yajua ulionifanyia. Sina yajua. Ndio maana nimekusamea. Yaani kabisa nimekusamea. Wao mbona mimi nikishughulika na mambo kama haya? Umekuwa hata wewe mwenyewe ukinipigisha story za hawa, ninakwambia ishia hapo. Mimi nafikiri ni hivi. Yeye naomba Ayubu akapumzike. Asante. Naomba nisikize na nisikize. Sasa nyinyi mnataka nini? Mbona hamna shukrani? Asante. Mbona hamna shukrani? Si nimewaitia Ayubu ndio huyu. Ah ah. Siruhusu muongee. Siruhusu muongee. Ah ah. Shemeji, ngoja, wait. Wewe umeshaomba msamaha na amekusamea. Nenda katulie na Mungu, muombe Mungu wako. Pengine ipo siku Bwana atasema naye akusamee, sasa mrudia. Msamaha wa kukusamea kwa uliomtendea, ameshawasamea. Kilichobaki hapa ni hatima ya ndoa yenu. Sasa hiyo hatima ya ndoa yenu sio kitu cha haraka namna hii. Mimi nimewauliza mbona mna haraka sana? Kuna nini ambacho nyinyi mmekipanga nyuma? Shemeji. Sasa nyinyi mtakuwa mmepanga vitu vyenu. Nyinyi mtakuwa ngoja. Nyinyi mtakuwa kuna vitu mmevipanga. Ndio maana mnang'ang'ania. Kuniambia naomba mnisikilize tu. Ayubu. Mimi nafikiri lilikuwa ni hilo tu. Ninaomba tu twende tukapumzike. Shemeji, naomba nisikilize. Naomba nimwongeleshe Babajarini kidogo. Nani? Wewe nenda. Ongelesha please. Hapana. Hapana. Utamuumiza kidonda. Hapana. Mwache. Isiende alafu. Sabuni aache. Sina biashara, mimi sina biashara yoyote. Shemeji. Mimi ninaomba mwende mkajipange. Muombe Mungu. Achaneni na hizo. Mwacheni Ayubu basi alilaksi. Mwacheni Ayubu alilaksi. Mbona mna haraka? Mna haraka ya nini? Imagine mjua yenyewe. Nimekusamea. Shemeji, utamtonesha kidonda sasa. Ninaomba basi umwachie. Pole si mingi sana. Please, Babajarini. Director J. Babajarini, please. Usimshike huku, utamtonesha kidonda. Babajarini, sikia nikwambia. Okay, basi kaa hapa. Anatuhitaji. Akisitaki kukosea tena, na kupromise. Na mimi sijakuzuilia watoto. Na wewe pia kuona watoto. Nenda polisi wakupate kibali cha kuona watoto. Kuja. Okay. Ngoja mimi niamue hii kesi. Ngoja niamue hii kesi. Naomba mnisikilize. Shemeji, wewe unataka nini? Kaa pale nikusaidie kitu. Nataka familia. Naomba haya, kaa pale nikusaidie. Kaa pale kwanza nikusaidie. Kaa hapo. Kama unanielewa, kaa pale basi. Mimi sasa sikiza. Prophet, hivi. Director. Tafadhalini sana. Niko studio na kuna kitu nakifanya pale. Ninaomba kabisa kwa heshima yenu, kama nimewavunjia heshima ni sawa. Huyu hapa alichampa ruhusa. Subiri. Naomba okay, nilichampa ruhusa. Jamani, mimi nimesamehe. Mbona mnielewi? Okay. Nimeshawasamehe. Wacha niseme hivi. Ngoja niamue hii kesi. Sina shida na nini kabisa. Ayubu, wait. Ngoja shemeji. Ngoja mimi niamue kesi. Wewe si unamwamini Mungu? Mimi ni kweli nahitaji familia yangu back. Unamwamini Mungu, si ndio? Basi fanya hivi. Nendeni mkaombe kwa Mungu na sisi tukaombe kwa Mungu. Baada ya hapo lolote Mungu atakalosema na sisi tutakuja kuambieni. Mimi nafikiri hatuna kitu kingine. Tukisema tutakaa hapa kumkomandia Ayubu. Sikize bana. Hey. Umejaribu tena na
hapa. Yeye mimi nafikiri ngoja nimpeleke Ayubu nyumbani. Sawa. Sawa. Mimi ngoja nimpeleke Ayubu nyumbani akapumzike. Sawa. Lakini mimi ni washauri muombeeni Mungu msiwe na haraka. Msiwe na haraka. Wewe si nyinyi si mnaamini Mungu. Si mnaamini Mungu. Si mnaamini Mungu anaweza kumbadilisha mtu. Si mnaamini Mungu anaweza kusema na mtu na akabadilisha nia yake. Basi msiwe na haraka. Mwacheni Ayubu kwanza, mpeni time, mpeni time. Hata mngekuwa nyinyi hivi mamajalini, kama Ayubu angekufanyia yote uliyomfanyia hata kuumizwa, unategemea wewe ungemsamehe kirahisi Ayubu hivyo? Ungemrudia Ayubu kirahisi? Unadhani ni rahisi namna hiyo? Basi mpeni muda. Ni binadamu. Ndio maana tumesamea, hata na yeye mmemsikia. Nilitaka tu awaeleze hicho kitu kwamba amewasamea ana kinyongo. Kwa hiyo mpeni nini? Mpeni muda. Mpeni muda hata kama ni mwaka, miaka miwili, atulie kwanza, atulize ufahamu wake. Mengine yatafuata. Nirudishe leo siende Tanzania basi shemeji. Mimi siwezi kuwepo kwenye vikao kama hivyo. Sawa sawa. Siwezi kuwepo kwenye shemeji, vikao. Shemeji tafadhali siende Tanzania. Ninaomba kama mwezi kumuomba Mungu, sisi hatuna la ziada. Sisi familia yetu tunamwamini Mungu. Yeah. Kama tuliweza, tulikuwa tumeletewa wewe na tukakupokea. Tunaenda kumuuliza Mungu, hiki kitu ni nini? Manelewa, tunamtegemea Mungu. Yani sisi maamuzi yetu ni Mungu. Nje na Mungu hatuna maamuzi. Tunamtegemea Mungu. Asante Jay. Asante. Asante. Shemeji usirudi kama hatujakaa chini tafadhali. Siwezi tena kukaa. Ninataka si kwa nyumba haki. Tutapanga tu tukuja kwa nyumba tu. Jay tutawasiliana. Haya. Mimi sina kitu cha kuambia sasa. Sasa. Ki wameenda hivyo tu. Ruth, buka hapa nikuulize swali moja. Kama hivi. Hivi, usema kweli unapenda Ayubu? Kweli unampenda? Sijui ni nini liniingilia kwa kweli. Niko confused, sijui kama atakuja kunisamehe. Okay. Jaribu tu kuongea na wao. Haki. Bila umeona Ayubu ana furaha. Wale ni watu. Lina kabisa, sitairudia. Unasikia tu kinaniambia. Hata uko na hiyo uchungu kwa moyo wako. Yeah, lazima kuwe nayo. Kama ingekuwa ni wewe, haungekuwa na uchungu na yeye. Mimi nimekubali makosa yangu, ndio maana tumewatafuta wakuje watusamee. At least arudiane na bibi yake waanze maisha. Ni sawa, ndio maana nauliza swali mbili hapa. Ni sawa, tutaangalia mali tutaweza. Lakini siwezi mlazimisha mtu kama hataki. Please, unajua sasa ile shida iko hapo na watoto. Aki, please, na kuomba tuweze kuongea na baba Jarin, please na kuomba. Aki, ninapendana tuna wanango, please. Please kama itawezekana. Hivi, si mnakumbuka nyinyi wawili mkimuita masikini. I promise sitakukosea tena. Hata sijui utanifanyia nini nikikukosea. Siwezi mchezea Ayubu tena. Nimesoma sana. Kuna mama makubwa, nimesoma sana mimi. Kuna kitu brother Ayubu amesema. Mkiwa kama kitu ambacho mnasema na roho. Kuna ambaye anaona ndani na nje. Ambaye sisi hatumjui na hatumuoni. Tunamjua ila hatumuoni. Lakini tunaona matendo yake. Ni Mwenyezi Mungu. Atakusamehe. Aki, Mungu anakuona. Pia Mungu anajua tumejitoa kabisa. Ni sawa. Mista waingililia familia zao tena. Ni sawa. Hamna neno. Sawa. So kwa saizi nawaomba, kwa sababu niko na client mwingine anakuja, mutoke. Lakini tumeshukuru sana ili Mungu akubariki, akizidi tu kuongea na wao. At least sana Ayubu asamee tu bibi yake. Mimi hiyo tu ndio naweza furahi sana. Sema amemsamee. Si warudiane. Hapo kwa kurudiana sasa ndio mimi siwezi mlazimisha. Kwa sababu sikukuwa wakipendana na sitakuwa wakirudiana. Wacha mapenzi ijipe. Kama ni wanapendana itajipa tu. Ni ukweli. Si ndio? Ruth. Trust in God, trust in everything that you do, and He's going to give you a second chance. God, peke yake. So.
Tumeshukuru umetukubali tena. Hapa ni nyumbani. Any time unaweza kuja karibu tu. Kijaribu tu uongee tu na wao. At least wa Ayubu akubali tu bibi yake. Wasaidiane watoto juu shida yenye iko. Ako na watoto sio eti ako peke yake. Ni sawa. Nitajaribu mahali penye nitaweza. Lakini at least Ayubu ametumia protocol. Ametumia serikali, ametumia kila kitu. Hajaenda kinyume cha mtu yoyote. Kwa hivyo mkitumia hivyo hivyo, Mungu atawaonekania. Sitangua wane wamekuwa kwa wakienda kwa kanisa pamoja. Kweli. Hizo maneno zilitokea tu. So. Sisi tutaenda tuombe Mungu, then tujaribu. Sawa eh? Atafuta ya choki. Na akichoka anapata. Sawa? Unasikia huni kuacha hapo kwanza tulie. Sina shida na wewe. Unaweza pumzika au unaweza enda tu, sina shida na wewe. Ila watu wangu wapawa na washukuru sana kwa muda wenu. Leo kumeenda vile kumeenda, nashukuru. Nyonga hiyo kitu.